Kwa mara nyingine tena tuko ndani ya mjengo Lkay TV na mimi ni mtu wa nguvu Mati ya Miss Versace na nyuma kamera yupo Jolos. Kipindi ni Talent du jour kama kawaida unavyojuaga. Na leo tuko na mwalika wetu ni mkali the superstar wa Uvira, Malikia wa Mziki. So mimi ndo ninavyomuitaga bali ni mashabiki. Brisexy Briana. Inakuwaje mami? Salama. Mzima? Mimi mzima wa afya kabisa. Una furaha nyingi. Jamani, yani mara kwanza yangu kuingia ndani ya LK. Najua itakuwa ya mwisho. Bado utakuja siku na siku. Ngoja tuanze tusipoteze muda. Kwanza kawaida tunazoea kuona watu wanavaa watch au saa kwenye mkono wa kushoto na pete hivyo hivyo, lakini wewe umekuwa tofauti. Unajielezaje? Huwa mimi mara nyingi napenda sana kuvalia watch kwenye mkono wa kulia. Ukiangalia kwenye vidole vyako ni kama kuna pete. Afu cha kushangaza ni ya harusi wakati bado hujaolewa. Sijui unaniambia nini hapa. Hamna, hii ni mapendezo tu ya vidole vyangu tu. Bas poa. Ngoja nirudi hapo hapo kwenye pete ya harusi. Ilipokuwa tarehe 9 mwezi wa 7 kuna fans ambaye alikuuliza, alivuta picha kisha akasema kwamba dada yetu sasa hivi amekuwa ataolewa lini. Kwa nini fans wanaweza kumjibu vipi? Kweli kuolewa ndio, kwa sababu Mungu alitumba sisi wasichana, mwisho wetu tu ni kuolewa. Lakini kwa sasa hivi nikikwambia kuolewa, kwanza sijawa hata na mchumba, kisha nikikwambia ninaolewa lini, sijawa hata na mchumba mwenyewe. So unaona kama hapo itakuwa ngumu sana. Yaani afu swali nyingine, kwenye ndoa ya mkurugenzi wa Lkay TV ambaye ni Michelle, ulikuja upo kapo, cha ajabu kapo yako ilikuwa ni msanii mwenzako, yani El Presidial. Sasa tukajiuliza huyu vipi? Kwa nini akuje na mtu wake? Sana najua siku hizi wanawake mnakwepa sana mvi. Inaweza kuwa mwenzako labda na umri ambao umeshamtupa mkono, kwa kuona sio vizuri kwenda naye. Au aje kutupia viwalo, kasema no huyu atanipatisha aibu. Ndio kama mchague Presidial. Ili kuaje mpaka uje naye? Hamna, Presidial ni best wangu sana, ni best friend wangu sana, sana sana kabisa. Na istoshe nilivyomwambia napenda twende wote siku hiyo ya harusi. Akanambia sawa, ni vizuri. Na istoshe tena ni nani, ni hana nani, naweza nikasema nani? Erdav Fashion. Yaani yeye ni mtu ambaye anavalisha watu, naweza nikasema hivyo. Ndio nikamwambia napenda hiyo siku tuwafanyia watu surprise. Na kweli ikawa surprise. Nashukuru sana. Hivi hakuna kitu ambacho kipo under carpet ambacho sisi hatukijui ambacho kinaendelea kati yenu wawili? Sijui kweli. Hamna. Bas shukrani. Ngoja tuende moja kwa moja kwenye kazi, maana hii ni private life ambayo tumeongelea. Sasa hivi una ngoma ambayo inasumbua inaitwa Mkaka. Ile ngoma nikisikiliza ilivyokaa, yani upo tofauti kabisa na umefanya kitu kizuri zaidi. Sasa sijui unaniambiaje, ile ngoma maneno yote umeandika mwenyewe au kuna mtu ambaye amehusika kufanya hiyo kazi? We Mkaka kweli ni ngoma nzuri, na ukisikiliza vizuri sio Kiswahili cha hapa nyumbani. Mkaka ni wimbo ambao una utofauti sana na nyimbo za hapa kwetu, kwa sababu nimeshatembea sana nchi za Uswahili, ni wapi pale, unaona, nikaona ni jinsi gani wenzetu wanavyofanya, basi acha na mimi ni copy hivi, nifanye hivi na mimi niende nifundishe wenzangu nyumbani. Lakini Mkaka nimeandika kwa mimi peke kwa mkono wangu, kwa sababu ninajua Kiswahili. Sawa, unasema kwamba umekopi. Hivi unaweza kutueleza katika ngoma hii ya Mkaka ni kipi hasa ulichokopi kwa majirani? Okay, Mkaka sijakopi chochote, bali nimeimba ndo Kiswahili kigumu ambacho haiko rahisi sana hapa nyumbani kukielewa. Wewe umefanya hivyo wakati mziki umeufanya na inatakiwa watu wa hapa pia waufaidi. Sasa italeta maana gani wakati watu wa hapa wanashindwa kuelewa ulichokiimba mle ndani? Wataelewa tu polepole, wataenda naelewa polepole. Bas poa. Ngoja tuingie kwenye swali nyingine. Brisex Briana sasa hivi unasumbua sana mtandaoni, na tukitaja msanii ambaye anaongoza viewers ni wewe. Japokuwa followers umeficha kwenye account yako channel ya YouTube. Hii ilikuwaje mpaka unaficha followers? Unajua sio jambo lote ndio la kuonesha hadharani. Lazima mengine unaweka kwanza private. Soon nitawaachia tu. Kwanza nilikuwa nasema ninaweza nikawaachia kama hii wiki, lakini management yangu ikakataa kwanza.
ya inanambia tusubiri muda fulani hivi ndo tuachie tu. Good. Nikivuta picha hapo nyuma, kuna ilikuwa siku yako ya birthday. Ulitupia picha fulani hivi ambayo ulikuwa umeshikia umevaa bendera afu unaonyesha sehemu ya paja, kitu ambacho kikuleta tuseme mtazamo mzuri kwa kwa baadhi ya watu, so watu wote. Sasa ilikuwaje kuwaje na ulifikiriaje mpaka kufanya picha kama hiyo? Kweli naweza nikasema yule hakuwa mimi kweli. Ya yeah, hakuwa mimi, labda wamecopy tu sura yangu na wakaiweka pale. Yule hakuwa mimi. What? Kwa hiyo unasema kwamba ile ilikuwa ni edit? Yeah, ni edit ile, sio mimi. Basi Mungu anakusikia na naamini wewe umeshabatizwa. Kwa hiyo ala yuko na sisi, anajua mwenyewe atafanya nini. Sribi, hivi kwa wasanii wa Uvira, kwa upande wa kiume kwanza, ni yupi unamkubali zaidi? Yeah, namkubali Lemwami kwa sababu anafanya vizuri na istoshe ana siku nyingi sana kwenye career. Kwa hiyo namkubali kabisa kwa sababu anajituma, anajitolea pia. Lemwami ndo nani? Forsa Gave. Ah, Forsa Gave. Basi poa. Sasa swali linakuja hapa. Una miaka mingi kwenye mziki, Gave ana miaka mingi kwenye mziki. Cha ajabu hujawahi kumshirikisha na wakati unamkubali na ukamwacha kwa mshirikisha Sadi Baba, ili kwaje? Yeah, ina depend tu. Ni maongezi. Unaona, nikipenda kumshirikisha na mshirikisha, naongea naye kwanza. Kama management yake itakubali, poa. Unaona, ina depend tu. Basi nisikogote mengi zaidi, maana nitakuwa na maswali chungu nzima hapa ya kukuuliza. Sababu huwezi kumkubali mtu afu mwisho wa siku tusione ngoma. Labda itakuwepo njiani, lakini kivyangu labda nisisemi mengi, acha niachie hapo. Maana hilo swali tutarudia siku nyingine. Kwa upande wa wanawake unamkubali nani? Maana kuna wanawake wengi ambao wanaimba sasa hivi. Ya kweli, kwa upande wa wanawake namkubali mwanamke mmoja hivi. Namkubali yule mwanamke anafanya vizuri sana na anajitolea kwenye sanaa ya nyumbani, na si mwingine, ni Brisexy mwenyewe. Kwa unajipenda wewe mwenyewe. Unajua hii ndo anaitaga ubinafsi. Haya. Tunamwacha Briana pembeni. Tunauliza ni mwanamke gani mwingine ambaye unamkubali? Hakuna mwanamke yoyote anayemkubali Uvira kwa sababu hakuna yule ambaye ameshani convince. Unaona? Wako wanawake lakini hawafanyi kazi. Wanazembea, wanalewa sifa. Unaona? Anaweza kufanya leo kama muziki kamoja, kesho inakuwa Hakuna mwanamke Uvira, hakuna. Safi sana. Ila kuna baadhi ya watu ambao wamesema kwamba wasanii wa Uvira mnakuwa mna shida sana, kwamba hamkubaliani kwamba fulana anaweza kitu fulani. Kila mtu kimuuliza anakuambia hamna anayemkubali. Sasa hii inakuwaje? Ni kwamba kila mtu anaposema mkubali mwenzake anakuwa yupo right kabisa, au inakuwa ni majungu? Maana kuna Alicia na alikuwa ipo hapo. Tulipomuuliza alisema naye hakuna anayemkubali. Hii unaizungumziaje? Hii sio binafsi kweli? Unajua nini Mati? Mimi kwanza nawakubali. Mtu akifanya vizuri namkubali, na huwa namwagilia maua, nampa saluti pia. So unasikia nimemkubali nani? Forsa Gave. Hakuna msichana ambaye anayefanya vizuri tarafani Uvira isipokuwa Brisexy. Sijitapi, sijidai. Unaona, sijidai, lakini mafanzi wenyewe wanajua. Mafanzi wao wenyewe wanajua. Hebu niambie, nipatie linki ya muziki kama ya msichana mmoja tu hapa Uvira kwenye channel yake. Simjui, siwajui. Unaona? Hizo tu ni ngoma zinaishia studio, zinaishia my edition, zinaishia wapi? Naweza nikasema ma under carpet, lakini hazipo hewani, hazipo kwenye mtandao. Na mambo ya leo ni social media. Unaona? Social media ndo natumika. Kwa hiyo msichana, hakuna msichana ambaye anaimba hapa Uvira isipokuwa mimi bwana. Bri, nimekusikia kwa kirefu zaidi. Yeah. Wapo ambao wapo kwenye mitandao. Labda unataka kusema kwamba hawana subscribers wengi au hawana viewers nyingi. Labda ingekuwa kitu kama hicho, lakini wapo. Sio eti hawana subscribers wengi. Kama yupo kwenye channel ya YouTube, ni naweza nikasema kama ni mwezi wa, inawezekana ni mwezi wa ngapi, wa 5 hii au wa 6 ndo ameingia kwenye channel. Lakini mimi si hivyo. Msanii msichana hana account Twitter, hana account Instagram.
unaweza ukasema huyu ni msanii wa kike kabisa. Basi wacha tuachie hapo kwa yule wasichana. Eh bwana, hivi ushawahi kumsikia msanii ambaye anaitwa Ashilian? Yeah. Namfahamu. Unamfahamu? Okay. Unamwongeleaje kwa jitihada zake? Maana hivi karibuni tulipost kwenye paparazi kwamba yeye ni mtu wa pili baada yako wewe kwa kuwa na viewers nyingi kwa muziki wake. Yule kijana unamchukuliaje au unamwongeleaje? Yule kijana namkubali pia. Hukumtaja lakini. Umeniuliza mtu mmoja. Okay. Yeah. Namkubali pia kwa juhudi zake. Ana juhudi yule. Ana juhudi sana na jitihada zake fulani fulani. Namkubali kwa kifupi. Yeah, sasa hivi ina viewers ngapi mkaka ambao iko kwenye headlines sasa hivi na ndo habari ya mjini? Sasa hivi mkaka najua ina kama 600 hivi, kama 550 hivi. 550, 600. Tufate ipi Brimoney? Ah, labda ukiingia kwenye channel ndio utaona wewe mwenyewe. Bas poa. Na ngoma imekaa vizuri na juzikati tulipoongea uliniambia kwamba video utaifanyia Dar es Salaam. Sijui mpango wako ukoje. Yeah, ni kweli kabisa. Ninaandaa safari ya kusafiri. Na sio tu Dar es Salaam, hata Kampala, kwa sababu nitasafiri sehemu mbili. Nitaenda Kampala, nikitoka Kampala naingia Dar es Salaam. Sasa sijui hapo nitafanyia sehemu gani. Kwa hiyo hujui, itakuwa tu ni nje ya Uvira. Nikikumbuka vizuri kwenye cover pale yupo kijana ambaye ni HA, ni kijana wa hapa Uvira. Sasa sijui kwamba kwenye cover kutakuwa kuna mwanaume fulani wa sehemu nyingine afu video kafanya na mwingine. Sijui kama ndivyo utakavyofanya wewe. No, unaweza kufanya cover na mtu baki tu na mtu mwingine tu na video unafanya na mwingine. Ile haisumbui. Itakuwa mara ya kwanza kushuhudia hilo kutoka kwa Brimoney. Lakini ngoja tuseme hongera, maana inaweza kuwa ni labda ni kitu kipya kuja kwenye tasnia. Eh? Nani umevaa cheni ya 3B? Naona brand imepanda. Inakuaje hii? Imechukua shilingi ngapi mama? Hizi ni dola, sio hata shilingi bwana. Imechukua dola ngapi? Amna, ni dola tu ndo imelala hapa. Ngapi? Sio lazima mpaka kuongea bwana. Basi poa, ngoja ni comment sana. Hivi una project zipi sasa hivi? Yeah, nina project kweli, kuna ngoma ipo studio. Soon Twitter toka. Lakini sikukuwa napenda niachie bila video. Na ninaanda safari ya kusafiri kidogo nitoke, itakuwa tu mumji tu, itakuwa tu DRC, ya itakuwa DRC, lakini labda Goma, labda Bukavu, na kule najua naweza nikatoa nyingine kitu kipya. Shukrani sana, maana tutafurahi sana kama tutapata kitu kipya kutoka kwa watu wengine wa miji mingine ya humu ndani. 3B, hivi ile ngoma ya mkaka tunasikia kwamba kuna beats ina logo ya mtu mwingine afu mix imefanywa na mtu mwingine na beats imefanywa na Fox ambaye ndo amehusika kugusa ngoma ya Baraka the Prince ya Magufuli, na tumesikia kwamba ni Wox ndo alifanya mix kwenye ngoma hii. Ngoja tuendee hapo hapo kwa Wox. Ni producer yupi unayemkubali hapa Uvira? Maana kuna Chidi ambaye amefanya Mafuriko ambaye ni ngoma ambayo na kutambulisha vizuri sana YouTube, na kuna hii mkaka ambayo nayo inafanya vizuri pia. Ni yupi na mkubali producer wa hapa nyumbani? Yeah. Na wakubali wote, lakini Chidi anafanya vizuri sana. Vizuri zaidi. Unajua nini? Kuna biti fulani ya nyimbo fulani hivi ndio ipo studio nimeifanyia kwa Chidi. Nilivyoituma kule kwa Fox. Fox ameniambia niendelee na huyo producer nisimwache. Yaani ilikuwa it's the same na yenye Fox amenitumia. Unaona? Kwa hiyo naweza nikasema Chidi wote wanafanya vizuri. Very good. Chidi kwanza ndio choice yako ambayo unasema kwamba anakukuna zaidi na amefanya kitu ambacho producer wa nje amekikubali. Basi na sisi tunajivunia kuwa na producer ambao watu wa nje wanamkubali. Briana, hivi ni kitu gani ambacho utaki kuulizwa wewe ukiwa kwenye interview hasa hizi kuhusu kazi yako? Hamna, sitaki kuulizwa. Nataka niulizwe kila kitu. Kila kitu unachojisikia kuniuliza, wewe niulize nitakujibu. Leo akakutia kwamba Brisex inatakiwa usaidiwe na Lkay TV. Ungetaka tukufanyie nini hasa ili kujiendeleza? Yeah, muni. Ili kujiendeleza mimi.
kufanya kolabo na msanii mkubwa wa nje. Kama nani? Kama Monize, Nandi, vile vile. Shukran, tumesikia. Ebani hapo unafuata ni Lkay TV na mtu wako wa nguvu ni Matia Miss Versus. Na nyuma kamera yuko Jewelos. Na mwanadada tulikuwa naye ni 3B Brisexy Briana. Ebani tukutane siku nyingine na usisahau ku like na ku comment na ku share kwenye account yetu ya Lkay TV. Shukran.